Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Endelea. Niko mkoani Dodoma kwenye kongamano la muziki na uimbaji. Mimi nimebarikiwa sana. Imekuwa ni huduma nzuri sana na nimepata vitu vingi sana. Na Mungu amehudumia watu wengi sana. Na kipekee nimshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo pia nimeipata. Sijui nisemaje. Ni kitu kimoja kizuri sana ambacho kimeandaliwa Dodoma. Mungu ameonekana kipekee sana. Mimi kifupi nimehudumiwa sana na naamini pia Mungu amelihudumia kanisa lake katika viwango vya kipekee sana. Utukufu namrudishia Mungu kwa yale yote ambayo yametendeka pamoja na kujifunza. Asanteni sana.